Ya leo tupo hapa katika uwanja huu wa Amani ambao ni uwanja ambao ni mkubwa, ni uwanja ambao ni mzuri kabisa. Yote haya ni matunda ya Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya nane. Lakini sisi kama vijana tupo pamoja na viongozi wetu katika kuhakikisha tunaunga mkono na kuhakikisha kuyasema yale ambayo yanafanyika na serikali zetu hizi zote mbili. Lakini pia napenda kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa awamu ya sita. Kazi anaifanya na kazi inaonekana. Miundombinu kebe kebe, maendeleo tunayaona kila baada ya siku na siku. Lakini pia watu hao wanaobeza, tuambie tu kwamba Rais tunaye. Rais huyu ni mwanamama ambaye kiukweli ni mwadilifu, lakini pia kiukweli mwanamama huyu ni shupavu. Ni mwanamama ambaye ameweka historia duniani kote, wanamtambua Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mambo ambayo anayofanya na mambo ambayo yanayoonekana. Maana si muongeaji sana, ni mtu wa vitendo. Na sisi kama vijana, kazi yetu ni kuwaambia Watanzania hiki na kile mmeona kupitia serikali hii ya awamu ya sita, na pia mmeona kupitia serikali hii ya awamu ya nane ikiwa chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi. Hapa tuko Zanzibar. Zanzibar hii ni ya Dr. Hussein Ali Mwinyi. Niambie wale watu ambao wanajipanga, waambie wasubiri kidogo, tumwachie muda na tumwachie Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ndio rais wa awamu ya sita, na huyu tena ndio rais ambaye atazidi kuweka historia katika nchi yetu hii ya Tanzania.